tunatafuta kura, si ni kweli? Na nawaomba mumpatie, si ndio? Na kile kitu inanifurahisha hata zaidi ni kwamba Babu Owino hako pale hivi, hapa na tunaomba kura pamoja. Niambieni kama hiyo ni kitu safi ama sio safi sana. Si hiyo ni amani? Kuna mtu ambaye anachukia amani? Kuna mtu ambaye anachukia amani? Na mwananchi ataamua, na akishaamua aende nyumbani agojee matokeo. Ama aje vipi? Ama ni aje? Sina hivyo. Sina hivyo.